Obrigado, tu mesmo, vamos dizer, o Dani Leo, ambaye ni speaker coach ya Rodbot, ya mkoa. Na kama tulivyosikia fedha imetengwa ya kujenga angalau hizo kilomita 4 na barabara nzima ni kilomita 22.3. Na kwa kweli ni barabara ambayo ni muhimu, ambayo inaunganisha mji wa Kibaha kwenda Bagamoyo, na ni barabara rahisi inayounganisha vile vile sehemu mbalimbali za Dar es Salaam kaskazini na Kibaha, ili kuondoa vile vile foleni ambayo tunakuwa nayo kuelekea mpaka Ubungo, lakini imekuwa ikisuasua kwa muda mrefu. Mipango ni mizuri, tunafahamu, na sasa barabara imeanza kujengwa kilomita 4, lakini changamoto kubwa tuliyo nayo ni pamoja na fidia. Kwa hiyo, kwa sababu fidia ni kubwa, ambayo ni takriban bilioni moja, ni kama 0.935 bilioni kuwalipa wananchi, na uwezo wa kutoa fedha kwa mara moja umekuwa ni mdogo, umeanza kutoka fedha kidogo. Sasa zile sehemu ambazo hakuna wananchi karibu au maendeleo ya wananchi karibu, tumeamua zianze kujengwa, na zitakuwa zinajengwa kilomita 15 kila upande, kwa maana kilomita nyingine 15 na 15 zitasubiria fidia kuja. Na ndio maana tumeanzia katikati ambako hakuna tatizo, lakini kwa zile sehemu ambazo ni kuanzia kiwanda cha viatilifu kupita kata yetu ya Tangini kuelekea Pangani, tayari wachache watafidiwa kwa fedha ambayo tayari imetoka, ambayo ni milioni 150 ili kupisha. Na tumekubaliana kwamba kutafanyika redesign ya kupunguza upana wa barabara ili ijengwe kwanza, ndeni fedha itakapopatikana wale wengine waweze kulipa. Lakini jambo kubwa ambalo nimeitaka TANROADS ifanye ni kukaa na wananchi kuwaelewesha, kwa sababu tayari wananchi kwa muda mrefu meta 30 kwa meta 30 wamekuwa hawaendelezi maeneo yao na wanasubiria fidia. Kwa hiyo, kwa sababu jambo hili ni jema kwa wananchi, ushauri wangu niliotoa ni kwamba TANROADS kupitia serikali za mitaa na kata wakae na wale wananchi wote ambao ni wahusika, ili wawaelimishe wanaanza na ukubwa gani, ni wanani wanalipwa na ni wanani wengine watalipwa. Lengo ni kwamba jambo hili jema lisije likawa linawaudhi wengine na linawafurahisha wengine, kwa sababu lengo letu ni moja, kuhakikisha kwamba barabara hii inajengwa katika kiwango cha lami kama nilivyoomba kwa muda mrefu, na wananchi wanaifurahia kuleta uchumi na maendeleo, hususan katika kata za Tangini, Pangani, lakini mji wetu pamoja na mji wa Bagamoyo kwa ujumla wake. Kwa hilo tumeliweka vizuri, lakini vile tuna barabara za muda mrefu, kwa mfano za barabara kwa Matias mpaka Mchangani, ndio makao makuu ya jeshi la ardhi, na yeye imechukua muda mrefu, lakini nafurahi kuna mpango wa kujenga 1.8 km na ujenzi na taratibu za mkandarasi zimeshakamilika. Kwa hiyo ujenzi utaanza, kwa sababu mwaka jana tumejenga tu 0.35 km, mpaka kama meta 350, kwa kweli ni kidogo. Kwa hiyo na imani katika spidi tulionayo ya utendaji wa serikali, na imani ushauri tuliotoa hapa, TANROADS tutafanyia kazi vizuri, na barabara hizi sasa zitaendelea kujengwa kwa kiasi kikubwa na maintenance, na tumekubaliana na maintenance baada ya mvua hii utafanyika, ili barabara iendelee kupitika wakati inaendelea kujengwa. Kwa hiyo kikao hiki ni muhimu na tumekubaliana mambo mengi, na mimi kama mbunge nina kazi ya kufuatilia kuona je, yamefanyika au hayajafanyika, na kama hayajafanyika ni kwa nini. Lakini lengo langu na ni matumaini yangu kwamba yote yatatekelezwa. Unaweza Kubwa ambayo umeitamka nayo toka Kiluvya mpaka Kisarawe, kama mlivyoona iko kwenye program, kikubwa hapo ni mobilization ya funds, na kwa maana tayari mkoa wa Pwani ni wa kimkakati kiviwanda. Na kwa sababu kama unavyoona tayari tunajenga bandari kavu na mengineyo yote yanakuja, ni wazi kwamba barabara hizi sasa zinahitajika ili kuwezesha wananchi kufaidika na uwekezaji wa kiuchumi ambao uko tayari Pwani. Tayari tuna reli ya kisasa ambayo inajengwa, ambayo kituo kikubwa kitakuwa tutakuwa na bandari kavu kule Kwala. Sasa hizi barabara zitasaidia wananchi kuweza kutumia uwekezaji huu vyema katika shughuli zao za kiuchumi na kujenga uchumi wa mji wa Kibaha. Kwa hiyo mojawapo ya barabara ambazo vile vile tunazisukuma kwa nguvu ni pamoja na